Nivathiwe nekae nendi mandithini sub county ya Masinga, kaunti ya Masaku makethiwa na undu wa kutania kithiwa sivitali wa Ndithini Level 4 nukwamwa na kwailya uthukumi wago. Unitina wa governor wa kaunti ya Masaku Wavinya Ndeti kwa dhana tavena kimanza cha milioni 300 nivathite kukilia sivitali usu. Governor Wavinya ane na nandiki mama uvoka vindani kanda mbuka ya kuosu ni mawoni maenendi yulo uthukumi huo dini ya Ndithini na Mudhesia. Wala waelesi ya kuyane wa kwake kwa undu uthukumi utuwa iwe sivitalini usu. Beni Musau nukwelesia. Enendi Ndithini na monomono awau nimekwati wa kukwata uvuocho. Kedha sivitalini wa Ndithini Level 4 nukwati wa kwamua. Nikana kwailya na kukilanja uiti kuyanana na wadho wa gavana wa kaunti ya Masaku Wavinya Ndeti. Inaena kavindane kala ya tambu kite isioni siya Ndithini na Mudhesia kukumana na enendi. Ndini wa mbumba na usia kukwala ni mawoni yulua uthukumi wa silikali ya kaunti ya Masaku isioni idhi. Baba, ningu mibindua. Niaka Level 4 ya ugo. Already I have about 30 million. Nina 30 million siya kwa ambesia. Na tena master plan. Kwa uni tumwaki ya Level 4, tuongele itanda with ya numayuthi kuitewa matu kana mayuthi moranga. By December, January, timbwe ta ambesia, uwe wakwa nikuka kukomishoni na hospitali ya ambesia. Niendo mwe mwikembwe, Ndithini mwikembwe mwe na wasiwasi. Mwasi ando ni maulilwe ninywe, nyendia ulwa ninywe. Enendi Ndithini Evo, MC wakisioki, mwaki mwasela. Mewe teta malasmika hako dhika ontemotoi ya muranga kukwata uiti. Kwetha sivitali ulawe voyu yu otao viki ya kiwango cha uiti mwailu. Nikwetha utotonya kuthiniki ya mawawa mwe na kedha wadhoyo wa governor nuku ya niwa uithane uune koko. Ndithini ni diaspora. Nundu tuipasa munaona Masaku. Na nine uwe mwyo ila wasia nuutu waki ya Level 4. Nundu Level 4 ya Ndithini. Numie neju ni a skeleton of the name. Na nende wani kwa asia kana Ndithini Level 4 ni sivitali wa a whole sub-county ya Ndithini. Kwa utu hiba our catchment in the whole of the two wards. Ndithini na Mudhesia. Na to some extent our surrounding communities. Na kwa uni no, sio nene uwa mwenye la wasia na utu wakia. Tuina munda baya mwakala niliwa lelo. 5 acres. Enough for that kind of a facility. Kwa utu hiba kuyoka kwa wakia. Kwa utu hitha tuyoka kwako, nikana tuunenge monda na savea moke matu ikiye bikoni, nikana sivitali ya kilwebu wendi wito, na hende bandu bao, ngali ino enge otuende yete, itu ike staff quarter. Ngali ino, nikana sivitali the on one land, na kiuki keba kitona ututethi. Gavana Wavinya, o ingini wa elisi ya kuyani wa kwake, ni undo uthukumi wa matakitali, sivitali ni u, with ito kituaiwa, hachadhana, kumaili ya mawethu ilikoma uthukumi, Hovomona kwekianzi amba ilusi ya kukitana na ungei wandawa. Hii impromptu visit baba sivitali ni ukite kuona ni chao kiendea. Nuhisi nino niyo kona yibasa muno ndini account ya Masaku. Na asia ninuke ni yete nye mwene nona ni chao kiendea. Na aliko u pharmacy nino naba usiendawa sivitali ni ndhe u. Matakitali makwa ni motivated. Matakitali makwa iti nenye. Taisi ya mundu niyao dekilo kwenda. Aoda ndena list yake. Ndawa sioka, tina pay bill, na tuyo computerize. Tiye ndo manyae, nula wanengwa ndawa, na haiba ndawa esu chao. You know, they must keep proper records. Nundu ba imana manda, wasio yue kuma sivitali, ikatoa kundu kungi, kana anumaka toa kwa makemesti mo. Eka ibesi nduitesi ya ubu wangui. Ibesi nduitesi ya ubu wangui, nini dunia neno. Nundu mundu woka baba nukwe na ndawa na yu ndawa yivo na niya umwa ya toa bandu bange na keikuwa ngaia kuandikia chawe tuni. Kiku. Ngaia kuandikia kiku. Livote ya vilingi wa Mauvo, Mtongoi TV, nye nita wa Ben. Masavu.